Tunaelekea katika kaunti ya Nyeri, tuungane naye mwanahabari wetu Martin Munene. Familia zaidi ya 100 katika eneo la Satima, eneo bunge la Kieni Kaunti hiyo, wanadai kuwa wanafurushwa kutoka shamba ambalo wamekuwa wakilimiliki kwa madai kuwa wao ni maskwota. Martin Munene, tuarifu zaidi. Naona uko na wakazi ambao wako katika hali ya kuandamana. Naam, asante sana Nimrod. Na bila shaka kama unavyosema, zaidi ya familia 100 hii leo wameweza kufika hapa. Kama unavyoona nyuma yangu, vijana, wazee, akina mama na kadhalika, wote hawa wakisema kwamba wanaona ni kwamba wamedhulumiwa, wanasema haki yao hawajaipata. Manake wanatakiwa kuhama kutoka shamba hili la ekari takriban 400 kwa siku 45 zijazo, na wanasema kwamba hawajui waende wapi, hawajui waanze wapi. Manake wanasema kwamba wengi wamezaliwa hapa, wengi wa tayari ambao walikuwa wamenunua shamba hili tayari wameaga, na hivyo basi wanasema shamba hili ni lao kutoka enzi zile, hivyo basi hawaoni haja kutoka, na wanasema kwamba wao hawatatoka, hawatabanduka, na wanataka serikali kuingilia kati. Na nataka tuweze kuzungumza tu na baadhi yao tuweze kujua ni nini haswa imekuwa ikiendelea. Labda tuanze nawe tu, nataka uniambie unaitwa nani na uniambie ni nini imekuwa ikiendelea kwa njia fupi sana, na ni nini mna taka. Sisi, mimi naitwa Jeyo Nathan Kimari wa Loige. Sisi tunataka haki yetu. Tunakaa kwa miaka mingi hapa kutoka 1973, 1968. Kutoka siku hiyo tunastakwa kwa court na tunakaa kwa court. Na sasa mwezi 25 mwezi huyu kuna judgment inafanywa, na sasa tukaona haki yetu hakupata kwa sababu ile haki ilikosekana kwa sababu ile hatua inaamuliwa hakukua ikitocheka, kwa sababu ilituambia tutoke kwa siku kwa shamba hii kwa siku 45, kwa sababu kwa hivyo tunataka Uhuru Kenyatta utusaidie na uingie na uongee kwa hii maneno ya shamba hii ya Satima, na deputy wako Ruto, tunakushika mkono na tuko na wewe pamoja na wewe. Labda mam, nataka uniambie wewe unaitwa nani na shida yenu ni nini? Mimi naitwa Wanjugu wa Muturi Mudha, na mama yangu na ni yatima kwanza, na mama yangu hata yeye ni mayatima, sisi ni mayatima, hata yeye alikuwa anaitwa Idedi Nyambura. Sisi tumezaliwa watoto 10. Na sasa mimi ni mama mzee. Nimezalia hapa, hata ndugu zangu na dada zangu wamezalia hapa. Hata tumewazika hapa. Na tarehe 25 kotini Nyeri ikasema tumepewa siku 45. Na uliza President, Mr. President, Mr. Uhuru Kenyatta na deputy wako. Mimi na ni mayatima na watoto wale wengine tumezaliwa naye, na hawa watu wote wa Satima tunatakiwa tuende wapi? Mimi najua nimezaliwa hapa na watoto na baba na mama wakakufa, na sasa hata watoto wangu wanajua hapa ndio kwao. Sasa nauliza Mr. President na deputy wako na Mr. Malaga, hii koti ilisema tuhame tarehe 25, tumepewa siku 45 days. Tunataka tuambiwe, tunataka tuende wapi? Na mfanye haraka mtuambie, na sisi hapa hatupanduki na tutiradhie. Tuzungumze na kwa kifupi, unaitwa nani na unaambie mko wangapi hapa na mnataka nini? Mimi naitwa Elizabeth Wangoi. Na nyanya yangu wenye walinunua ishamba wamekufa na wamesikwa hapa. Mimi ni mtoto wa wale walinunua ishamba. Ishamba ilinunua 1964 na by 1973 ikaanza kesi. Abaye hiyo kesi imeenda ikaenda ikakatwa vibaya ikarudishwa. Yenyewe ikakatwa ikarudishwa. Hao watu wa Satima wamewahi kwenda mpaka kwa Nyayo wakarudishwa hiyo wakati. Hawa umati wote mnaona hawakuwa wadogo hivi, walikuwa wengi, walikuwa upande ngabo ile ya, na wakaenda wakaenda wakarudishwa na Nyayo wakasemekana wakae nao. Hawa watu maadui wetu wenye wanatufukuza ni watu wachache tu, na ni company ambayo inaitwa Mokoe, na wametumia mama moja tu ambaye anaonekana kama ni mtu wa kuhurumiwa.